mumeona vijana kule Nairobi wanaitwa Gen Z wamejitokeza, and I want to say hao vijana wako na point. Hao vijana sio waendazimu. Ukiwasikia bila wanaongea, ni watu ambao wako na akili, ni madaktari, ni ma lawyers, and this is my personal view about those young people, kwamba tuwaheshimu, tuwasikize. Polisi wasianze kuua hao vijana, wasianze kuwapiga risasi. It is their right to demonstrate and picket. Na mimi kama katibu mkuu wa chama cha UDA ninasema hao vijana wapewe nafasi, wakae na rais, because rais ni rais kwa sababu ya hao vijana. Wapewe nafasi, viongozi wao wakuje waeleze masuala yao kwa njia ambayo rais anaweza ona point, na yale ambayo tunaweza implement tuwasikie, because we have formed government courtesy of them. We are ruling this country kwa sababu yao. So hatuwezi wakataza. So ningependa kuomba Inspector General, wakati wale Gen Z wanafanya maandamano, tafadhali, don't kill any young soul. Allow them to demonstrate. At the opportune time, I will personally organize a meeting between them and the leadership of this country, so that they have a sitting, talk, we build a unified